Ninamshukuru kwa uaminifu wake mkubwa. Hivi vitu vya fedha fedha na dhahabu dhahabu vinahitaji moyo wa jiwe. Na mimi nataka niwaeleze kweli kwamba Mzee Kenyatta Uhuru, rais wa Kenya, mwaminifu. Ana upendo wa pekee pamoja na serikali yake. Dhahabu hizi ni za mamilioni ya fedha. Zingepigwa kwa juujuu tu huko. Lakini hata hizi fedha kuendelea zinachungwa kwa miaka 15 ni uaminifu wa hali ya juu sana. Lakini na mimi basi mnipongeze kidogo. Kwa sababu inawezekana wangekuwa wengine, tungepiga dili na Mzee Kenyatta, kamwambia bana, hapa hebu tupige juu kwa juu. Wala msingejua kama kuna dhahabu, wala Mzee Kenyatta asingehangaika, rais wa watu, kuchukua ndege zake kuja kuleta kusindikiza mzigo huu. Na mimi ningemwambia tu hii bana, ifikishie mahali fulani. Wa Kenya na wa Tanzania msingelijua hili. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni uaminifu na kumwogopa Mungu kwa mali za wa Kenya na wa Tanzania.